إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، وخلق منها زوجها، وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن من أمن الناس علي في صحبته وماله أبا بكر، ولو كنت متخذا خليلا غير ربي لاتخذت أبا بكر خليلا. ولكن أخوة الإسلام ومودته، لا يبقين في المسجد باب إلا سد إلا باب أبي بكر رضي الله عنه. رواه البخاري. عباد الله، نحن في شهر عظيم، وفي شهر مبارك، وفي شهر حرام، وينبغي للمسلمين أن يعظموا هذا الشهر العظيم، وأن يقدسوه كما كان النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه يقدسونه، وهكذا السلف. ولكن اتخذ الناس هذا الشهر مبراسا وعلامة، وغيروا مضامين هذا الشهر العظيم، فبكوا بكاء يكيدون بها الإسلام والمسلمين. ndugu katika imani, tuko katika mwezi mtukufu, mwezi mubarak, mwezi ambao ni katika miezi mitakatifu. Ibadallah, Allah jalla wa ala anatueleza: fala tadhlimu fihinna anfusakum, musidhulumu nafsi zenu. Ibadallah, katika mwezi huu mtukufu, na huu ni mwezi ambao una fadhila nyingi sana na una baadhi ya matukio katika Uislamu. Ibadallah, na ahlu tauhid wa ahlu sunna wanauadhimisha mwezi huu kama alivyokuwa akiuadhimisha Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake. Lakini wakatumia mwezi huu pia vile vile watu wabaya waliotaka
ufanyia ubaya uovu Uislamu, wakajificha chini ya pazia la Ahlu Baitin, wakawatukana masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakamwaga damu katika mwezi huu mtukufu, wakiashiria kuwa hiyo ni alama ya kuwapenda kwao au ya kuwapenda familia ya Mtume alayhi salatu wassalam. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatueleza ibadallah, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna min amanni an-nas alayya fi suhbatihi wa mali, hakika mtu bora, hakika mtu bora kwangu mimi katika kuambatana na mimi na kutoa mali zake kwa sababu yangu mimi ni Abu Bakar radhiyallahu anhu. Walau kuntu muttakhidan khalilan ghayra rabbi, na kama ni kumfanya mtu kipenzi cha dhati kabisa basi na Mola wangu, latakhadtu Abu Bakr khalila, ningemfanya Abu Bakr awe ni kipenzi changu cha karibu zaidi na moyo wangu wa karibu zaidi. Walakin ukhuwatul islami wa mawaddati, lakini ni undugu wa Uislamu na mapenzi ya Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaeleza masahaba ibadallah, la yabqayanna fil masjid babun illa sud, usiache katika msikiti mlango ambao unaingia moja kwa moja katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu katika msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam pembezoni mwake kulikuwa na nyumba ambazo mlango wake unaingia moja kwa moja katika msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume kabla ya kufariki anawaeleza masahaba, la yabqayanna fil masjid babun illa sud, usibaki mlango hata mmoja unaoingia msikitini moja kwa moja isipokuwa ufungwe mlango huo, watu wote waingilie katika mlango mmoja, illa babi Abi Bakr radhiyallahu anhu, isipokuwa mlango wa Abu Bakr radhiyallahu anhu. Hadha batalun adhim wa hadha mujahidun fi sabilillah wa hadha nasirun. Mtume sallallahu alayhi wa sallam anawakataza masahaba wasifunge mlango wa Abu Bakr radhiyallahu anhu baada ya kuwa mtume ameondoka. Ibadallah, yakulu Allahu azza wa jal, illa tansuruh faqad nasarahu Allah id akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idhuma fil ghar إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. نتوما صلى الله عليه وسلم الله نمولزايا كوا مكفيري ولمتوهم توما صلى الله عليه وسلم نوكم فكوزم توما صلى الله عليه وسلم نوكتنغازا بعد يكون لكم توما صلى الله عليه وسلم yoyote atakayeweza kumleta mtume swalla sallam akiwa hayyin au mayyitin falahu 100 naqa, atapata ngamia 100. Fasabaku ahla shirki lidhalika, wakashindana makafiri kila mmoja anataka kumleta mtume sallallahu alayhi wasallam. Tanabbah ya ra'aka Allah fi hadha almawqif, katika hali hii ngumu Abu Bakr radhiyallahu anhu akatoka pamoja na mtume sallallahu alayhi wasallam. Fi hadha almawqif almukhif, katika hali hii inayotisha, ametangazwa mtume sallallahu alayhi wasallam, atakemleta mtume sallallahu alayhi wasallam basi atapata ngamia 100. Baada ya kuwa wameondoka mtume sallallahu alayhi wasallam na Abu Bakr radhiyallahu anhu, idhuma fil ghar, walipokuwa katika pango,
إذ يقول لصاحبه متوم صلى الله عليه وسلم أنا مبي أبو بكر لا تحزن إن الله معنا نهي نحديث متقولي أبو بكر رضي الله عنه أنا سامع أقبلت على المشركين وقلت للنبي صلى الله عليه وسلم لو أن أحدهم طأطأ علينا لأبصرنا أبو بكر أنا مبي متومي ewe mtume lau kama mmoja wao atatuangalia hapa atachungulia kidogo tu basi atatuona mtume sallallahu alaihi wasallam anapunguza jazba ya Abu Bakar anapunguza hofu ya Abu Bakar na hofu ya Abu Bakar ni hofu ya mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia madhanuka bithnainillahu thalithuhuma unaonaje wewe watu wawili lakini Allah ni watatu wao ibadallah سئل النبي صلى الله عليه وسلم من أحب الناس إليك نناني ونمبين داوي هو ينمتوم أن أوليز عباد الله من أحب الناس إليك ناني أمباي ونمبين دا فقال عائشة أكسما نمبين دا عائشة قال الصحابي أكوليز صحابي من الرجال tukusudii wanawake tukusudia wanaume nani unampenda qala abuha nampenda baba yake ibadallah hadha fadl abu bakr radhiyallahu an hizi ni fadla za abu bakr radhiyallahu an huyu ndio abu bakr huyu ndio abu bakr radhiyallahu an watu ambao walidai kwamba sisi ni waislamu wakasema kuwa tunatamka shahada na kweli wakatamka shahada la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah kisha walipoingia katika dini wakatafuta makri ya kuweza kuharibu dini kwa ndani wakawatukana khiyarun nas hawakuchagua masahaba madhaifu la khiyarul qaum walichagua wabora wao walichagua ubora wao ibadallah ndugu katika imani hatuna nguvu za kuweza kuwazuia wale ambao wanawatukana masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam nguvu hiyo hatuna lakini tunaweza kuzungumza tukawatanabahisha ndugu zetu waislamu ya kuwa mwezi huu ni mwezi ambao anaandikwa Abu Bakar anachorwa kwenye bango kisha wanasema laanatullahi ala Abi Bakari wa Umar laanata Allah zimshukie Abu Bakari wa Umar sisi kama waislamu ni upi wajibu wetu kwa masahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallam ibadallah annabi sallallahu alayhi wasallam sa'ida ala Uhud Mtume swalla sallam alipanda mlima wa Uhud siku moja. Kisha faraja fabihim mlima ukacheza ibadallah. Faqala an-nabi sallallahu alaihi wasallam mtume akamwambia mlima usbut Uhud tulizana. Mlima Uhud tulizana. Fa inna ma alayka nabiyyun wa siddiqun wa shahidan. Hakika juu yako amepanda mtume amepanda mkweli ambaye ni Abu Bakar Siddiq wa shahidani na mashahidi wawili Abu Bakar Umar wa Uthman radhiyallahu anhu ibadallah nafsi zetu zaumia masahaba wa mtume wanatukanwa wanadhalilishwa lakini wako watu ambao wanajulikana wanachangia wao katika kutukanwa masahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallam na kila mshia amirafidha ako na kitu kinaitwa khumus ni robo tano au ni nusu ni tano ya mali yake
asilimia tano ya mali inaingia katika baitul mali wanavyoita, na inachangia kujenga vituo vya marafidha na mashia, na inachangia kuweza kuwahadaa waislamu kwa hiyo mali. Basi wewe muislamu dhaiful iman, huwezi kuzungumza, huwezi kukataza kwa mkono, basi kwa uchache uguswe kwa huyu ni Abu Bakar radhiallahu anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpenda Abu Bakar kuliko watu wote, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anaulizwa kuhusiana na Abu Bakar akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau kuntum muttakhidan khalila latakhadtu Abu Bakrin khalila. Lakini waislamu tumekaa tunafurahi, tunakula, tunaenjoy, tunaangalia tamthilia, lakini huyu sahaba mtukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatukanwa. Lakini hatukanwi tu, bali anatukanwa kwa sifa chafu sana. Anatukanwa Abu Bakar kwa sifa chafu sana. Wako waislamu wao ndio walinzi katika majumba ya mashia, wako waislamu wao ndio wanaosambaza product za mashia. Anasambaza product moja ya mashia ambayo shilingi tano inaingia katika mfuko wa kumtukana Abu Bakari radhiallahu anhu. Wallahi wa billahi wa tallah, ikiwa ulikuwa hujui ya Abdallah, ikiwa ulikuwa hujui, atallahu amma salaf, Allah tusamehe kwa aliyotangulia. Lakini ikiwa ushajua Abu Bakari huyo anatukanwa, Abu Bakari anadhalilishwa, Abu Bakari anachorwa kama kinyago, kisha wewe bado unaendelea kuzipromote hizo products, basi ujue utasimama na Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi utasimama, kwa sababu wewe umechangia. Ya ayatuha rafidha, ya ayatuha sufiya, hadhihi aladilla ma tarawunaha, enyi mashekhe wa kisufi, enyi mashekhe wa kishia, hizi dalili za wazi za fadla ya Abu Bakari radhiallahu anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam fi akhiri maradhi, hali yake ya mwisho, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaumwa, anamwambia Aisha, mur Abu Bakari falyusalli bin nas, muamrishe Abu Bakari aje waswalishe watu, siwezi taban. Mur Abu Bakari falyusalli bin nas, faqalat ya Rasulullah innahu rajulun asifun la yastati'u an yaquma min maqamik. Faqala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, mur Abu Bakr falyusalli bin nas thalath marrat aqulu ma tasma'un. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu katika imani, sisi leo tunaumia kwa vitu vingi vinatuumiza katika maisha yetu, lakini ni waislamu wachache wanaumia kwa kutukanwa Abu Bakari radhiallahu anhu, bali wengine hawaumii kamwe. Hawa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, hawa ambao walimnusuru Mtume sallallahu alayhi wasallam, hawa ambao waliwapenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, Rafidha katika vitabu vyao wanazungumza machafu kuhusu Abu Bakar radhiallahu anhu. Na Abu Bakar ni mfano, Abu Bakar ni mfano. Yuko Umar, yuko Uthman, wako masahaba wengine, Aisha radhiallahu anhu, bali tuhuma zao wakazifikisha mpaka kumtukana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwafahamu Waislamu, tuelewe Waislamu, sisi leo tunaumia kwa mambo wallahi hayana manufaa kwetu. Tunaumia sisi leo kwa mambo ambayo labda mwisho wake ni hapa duniani. Tunaumia sisi labda kwa starehe fupi. Tunaumia sisi labda kwa pumbao. Lakini tunashindwa kuumia kwa Abu Bakari radhiallahu anhu.
Jamani, tutasimama, tutasimama mbele ya Allah jalla waala, na Allah anaangalia na anaona nyoyo zetu. Ittaqullaha ibadallah. Abu Bakari radhiallahu anhu anatukanwa, anadhalilishwa, Waislamu wamekaa kimya kana kwamba Waislamu hawajaguswa kabisa, bali Waislamu wangapi wanaoshadidia kuwa Mashia ni ndugu zetu, baada ya kutufanyia kinyaa chote cha kuwatukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walivyotaka, bado sisi tunafanya kazi kwa Mashia, bado sisi tunawaunga mkono Mashia, bado sisi tunapeleka watoto zetu katika mashule ya Mashia, kwa sababu tunataka good education. Labda tunaona pale ndo kuna good education, lakini pale anatukanwa Abu Bakari radhiallahu anhu, pale anatukanwa Aisha radhiallahu anha, Ummul Mu'minin Aisha radhiallahu anha. يقول عبد الله بن عمر كنا في زمن النبي صلى الله عليه وسلم لا نادل أحدا لا نادل أحدا من أبي بكر ثم عمر ثم عثمان رضي الله عنه رواه البخاري تلقوا katika zama za mtume صلى الله عليه وسلم hatumfadhilishi mtu yote isipokuwa kwanza tunamfadhilisha Abu Bakr رضي الله عنه. Jambo lolote linalopita kwanza ni Abu Bakari radhiallahu anhu, kisha Umar, kisha Uthman radhiallahu anhu. Man nufadhil nahnu, man nufadhilu nahnu, nufadhilu al-la'ibin wa nufadhilu ashabu al-hawa wa nufadhilu man la qimata lahum fi la qimata lana fi dunya wala al-akhirah. Sisi tunafadhilisha nani? Hawa masahaba walikuwa katika zama za mtume swalla sallam wakimfadhilisha Abu Bakar na wakimfadhilisha na Umar kisha wakimfadhilisha Uthman radhiallahu anhu. Wa ajma'a al-ulama, na maulama wakajumuisha maulama wa Kiislamu wote wakasema, kwanza katika fadla baada ya mtume sallallahu sallam Abu Bakar, kisha Umar, kisha Uthman, kisha Ali radhiallahu anhu. Wakajificha kwenye huzuni za kuwapenda familia ya mtume sallallahu alayhi wasallam, wa hum buraa'u min baiti nabi sallallahu alayhi wasallam au min ali baiti nabi sallallahu alayhi wasallam. Sisi nani tunawafadhilisha? Ibadallah, tunafadhilisha wachezaji. Maisha yetu yamekuwa ni maisha ya kwenda na muda kupotea, kuto kuthamini vitu vya msingi, kuto kuwathamini masahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini yakija mambo ya kipumbavu, mtu lazima naye atie lake, ashangilie, afurahi. Lakini anapozungumza Abu Bakar, ona hawa ni wale wale, sisi wote wamoja, lakini hawa wanatutia chuki. Tunawatia chuki, sio wale waliomtukana Abu Bakar kipenzi cha mtume sallallahu alaihi wasallam ndio wanatia chuki. Sisi ndio tunawatia nyinyi chuki, au wale ndio wanawatutia sisi chuki? Ibadallah, mcheni Mola wenu, wallahi wa billahi wa taala tutasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na atakuuliza wewe Muislamu, yale ambayo umeyapenda ameyapenda mtume sallallahu alaihi wasallam, na yale uliyochukia, je, ameyachukia mtume sallallahu alaihi wasallam? Wallahu